Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na leo katika video hii tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kutengeneza drop-down list box katika form zetu. Tutaenda kuona element ambazo zinatumika, attribute ambazo zinatumika na vipi form control hii inafanya kazi. So moja kwa moja acha tufungue faili yetu mpya ya kuweza kutumia kufahamishana. So nitakuja hapa nitatengeneza new file, lakini tupo katika kipengele cha form ambapo nitaiita dropdown. Nadhani inatosha, dropdown.html. Click enter, then tutaweka HTML skeleton yetu kama kawaida, na katika title nitaipa jina la dropdown, kitu ambacho leo tunakwenda kujifunza. So dropdown hii ni kama form control nyingine, isipokuwa ipo tofauti kidogo. Hii inakuwezesha wewe kuweka options mbalimbali ambazo hizo option yule user ama mtembeleaji wa tovuti yako ambaye atakutana na hiyo form atahitaji kujaza information katika hiyo form, basi atakuwa na uwezo wa kuchagua only options moja tu. So jinsi ya kuweza kutengeneza, kwanza inakuwemo ndani ya element yetu ya form. Kwa hiyo lazima tutengeneze element yetu ya form, na bila kusahau attributes zetu ambazo zinapatikana humu katika element hii. Hizi mbili, action na method, ndizo ambazo ni mama. Attribute hizi zinapatikana humu katika hii element ya form. Then baada ya hapo ndani sasa, baina ya opening tag na closing tag tunaweka form control zetu kama tunavyofahamu. So drop down list box hii inakuwa inaanziwa na element ya select, then ndani ya hiyo element ya select zinafuata element za options kwa kuweka hizo options ambazo user atahitajika kuchagua mojawapo. So moja kwa moja wacha tutengeneze paragraph kwanza, ili tuweze kutengeneza mfano ambao utasomeka vizuri na tutaelewana vizuri. Paragraph hii itakusanya heading ambayo itasema chagua kifaa unachotumia kusikilizia nyimbo. Okay? So itakuwa inasema hivi hiyo paragraph. Kwa hiyo hapa chini nje ya paragraph yangu itafuata sasa hiyo drop down list yetu ambayo itaonesha zile device, vile vifaa ambavyo anahitajika kuweza kuchagua kimoja ambacho anakuwa anakitumia kusikiliza nyimbo. Kwa hapa utaanza na element ya select, ambayo element hii inakuwa ina attribute nayo ya name kama unavyokumbuka kule. Kwa hiyo utafungua select na inakuwa na opening tag na closing tag kama hivi, lakini attribute ya name inaingia katika opening tag, ambayo hii ni jina la ile form control yetu ya hii drop down, kama tunavyoelewa name inavyofanya kazi. Na hii itasaidia kule katika upande wa server kule tutakapohitaji kutumia hizo data ambazo zinatoka katika form na kwenda kule. Kwa hapa name sawa sawa na mfano mimi nitaandika vifaa ama not kifaa, nadhani inatosha. Unaandika tu jina lolote ambalo litaendana na hiyo drop down menu yako ama itaendana na hiyo form control yako, na itakuwa ni rahisi kuweza kuikumbuka na kuitumia kule katika server. So baada ya hapo ndani baina ya opening select yako hapa element na closing, humu ndani tunaweka options. Humu zinafuata option element, ambao hizi option element zinakuwa zaidi ya moja. Maana yake hizi ndizo ambazo zitakusanya zile option ambazo zitaonekana katika web browser yako, ambao user atakuwa na uwezo wa kuchagua. Na ya kwanza mfano tuweke iPod, then tutakuwa na options ya pili hapa. Yeye atatakiwa kuchagua moja tu baina ya hizi tatu. Acha tuweke tatu tu sisi, nadhani zinatosha kuweza kufahamishana. Radio, na hii ya tatu cha tuseme computer. Okay? So hapa katika hii element ya option kuna attributes zinazohitajika kuwepo hapa bila kuzisahau, ambazo ni attributes za value, kwa sababu mtu akichagua inatakiwa ipatikane ile value ambayo kaichagua ili ipelekwe kule katika server atakaposubmit hiyo form. Kwa ya kwanza utaweka tu value ya kwanza, endapo mtu atachagua kitu hichi basi itajulikana value yake ni iPod, lakini value ya pili itajulikana kama ni radio, na value ya tatu ambayo ni option ya mwisho huku katika hii drop down yetu hapa, options zinaweza kuwa zaidi ya moja. So hapa tutaweka computer. Okay?
Baada ya hapo itakuwa tayari umemaliza kutengeneza drop down list box yako. Na hii the way ambavyo inafanya kazi haitofautiani sana na ile radio button, kwa sababu radio button inampa uwezo mtu wa kuchagua options moja tu ama chaguo moja tu, na hii hivyo hivyo inamwezesha yule user kuweza kuchagua chaguo moja tu katika hizo option ambazo utakuwa umemwekea za kuweza kuchagua. So nitasave hapo control S, nitakuja katika file explorer yangu kuweza kuifungulia katika browser yangu, nita double click, imefunguka hii hapa, na kama unavyoiona inaonekana hivi. So hapa kama unavyoona kuna arrow hivi ama triangle kimeelekea chini, kimaanisha hapo hii inafunguka. Ukiklik na kasa yako ama kama uko katika simu ukitouch hapa inafunguka na inakuonesha zile options nyingine, lakini option ambayo inaonekana katika hichi kibox ni hii ya kwanza hapa. Na akija kiklik user katika hichi triangle kilichoelekea chini, zitakuja option nyingine ambazo zinapatikana hapo. Nadhani tunakutana nacho hichi kitu katika form tofauti tofauti katika site ambazo tunakuwa tunatembelea, kwa hiyo sio kitu kigeni. Na hivi ndivyo ambavyo HTML inatengeneza hii form control ya drop down list box. So una uwezo wa kufanya hivyo na ukaweza kupata kitu kama hichi, na mtu akawa na uwezo wa kuchagua options mojawapo kati ya hizi options ambazo utakuwa umemwekea katika hiyo form control ya drop down. So hii ni muhimu sana kuweza kuifahamu, kwa sababu kuna sehemu ambazo radio button hutaweza kutumia, lakini hii itakusaidia kuweza kutumia. Kwa mfano unakuta unahitaji kuweka mtu aweze kuchagua nchi anayotoka, na nchi zipo nyingi. Kwa hiyo ukitumia hii option ya drop down, basi unaletewa options nyingi zile ambazo zinakuwa zinafunguka akiklik to user kama hivi, na zinaonekana hapa, na ataweza kuchagua ile country ambayo yupo, ambapo ingekuwa ngumu kuweza kutumia radio button kuweza kuchagua country ambayo yupo, kwa sababu inakuwa ina country nyingi pale na option nyingi, na fomu yako haitaweza kukaa vizuri. Nadhani utaweza kuona wapi inatumika hii utakapokuwa unatengeneza form zako, pale ambapo utakuwa na options nyingi sana na user atatakiwa kuchagua option moja tu. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza hii drop down list box katika form yako kwa kupitia language ya HTML. Na pia kuna attribute nyingine ambayo hatujaizungumzia, ambayo ni ya selected. Kwa mfano unahitaji browser yako ama page yako ikifunguka, moja kwa moja value ambayo itaonekana hapa, ile option itakayosoma hapa. Sasa hivi inasoma iPod kwa sababu ipo mwanzo, lakini kama unahitaji radio ndio ambayo isome hapa kabla ya mtu kuweza kuchagua mfano, basi unatumia hiyo attribute ya selected ama hivi unavyoona. Then nikisave hapa control S, nikija nikirefresh browser yangu, na kama unavyoona radio ndio ambayo imeanza mwanzo kwa sababu ya hii selected ambayo tumeiweka ndani ya hii element ya options. Kwa hii radio ndio ambayo siku zote hiyo web page ikifunguka, hii ndio itakuwa selected. Na kama user ama ule mtembeleaji wa tovuti yako hajachagua option yoyote kati ya hizi ambazo zipo zinakuja, basi moja kwa moja radio ndio ambayo itachukuliwa na itapelekwa kule katika upande wa server baada ya kusubmit hiyo form. So tuishie hapa leo katika video hii. Tayari nadhani utakuwa na uelewa kuhusiana na drop down, the way unavyoweza kutengeneza kupitia language hii ya HTML. Kama una maswali yoyote, kuna sehemu nimekuacha, unaweza kuweka comment na mimi nikaweza kupitia na nikaweza kujibu. So share na wengine wapate kujifunza. Subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe, na tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Asante sana.